Makamu wa Rais Kithure Kindiki ameweza kumwambia Gachagua, wewe sio Mungu na uache kunidharau, uache kujipiga kifua. Mimi nimepigana vita vikali sana huko Hague, na wakati huo Gachagua haukuwa. Kwa sababu wewe sio Mungu, ndugu yangu. You are not God. Na wacha kunidharau. Mimi nimekuwa mambo mingi, wewe sijui ulitoka wapi ukapitia hapa, na hiyo shortcut ndio imesababisha hii hasara yote. Kujipiga kifua, maringo, sijui utafanya nini. There is nothing you will do. Na mimi nimepigana vita kubwa. Iko siku Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa na kesi kule Hague. Mzungu alikuwa anataka kuwafunga. Na sikukuona siku hiyo, wewe Rigathi, sikukuona. Ule mzungu alikuwa anatisha sisi hapa. Anaongea kama ule Goliathi kwa Biblia. Ule Ocampo anasema atafunga hao watu. Paka wazee kama Mudhaura, mzee kama Mudhaura anachukuliwa, anawekwa ndege ati aende akafungwe ati Mudhaura amefanya rape. Ukiangalia Mudhaura ni mtu, ni mzee. Mudhaura ni mtu ya kufanya mambo ya rape. Is it possible? The charges that were proffered against Ambassador Francis Mudhaura, one of the greatest sons of Kenya, included rape, organizing rape. I bet you, those who know Ambassador Mudhaura, he cannot be part and parcel of any meeting to organize how our women can get raped. Lakini mzungu kwa sababu ya madharau akakuja na hiyo kimbelembele, tulimnyorosha hatukumnyorosha. Uhuru alikuwa rais hakukuwa, Ruto alipata urais hakupata. Kwa hivyo wewe Rigathi, you are a very small time politician. Uko kidogo sana kwangu. Ni vile nimekuwa nimekimya. Na umezunguka hapa na vijana wakizunguka gari yako hapo wakisema one time. Vile vile Kindiki ameweza kufichua siri ya mikutano aliyofanya kwa siri usiku na Gachagua kabla ya mpango wa yeye kuondolewa kwa kiti. Alisema, nilikuwa namtembelea nikiwa waziri wa usalama nikijaribu kumpatia ushauri kati yake na Rais William Ruto, lakini Gachagua alikataa ushauri wangu. Ujuaji wa Gachagua ndio ulimfanya atolewe kwa kiti, lakini akiendelea hivyo nitatoa siri zake mingi. I dare you to continue with that nonsense. I will deal with you. My brother, I promise you I will deal with you. I cannot allow you to mislead our community. You had your time. You misuse your time. I will not misuse my time. Kwa sababu hata mimi niko hapa kwa muda. Kutakuwa na mwingine na wengine na wengine. Kibaki alipumzika, Kenyatta alipumzika, hata Uhuru ameenda retire. So kila mtu ako na nafasi yake na aitumie vizuri. Ile tu nauliza ndugu yangu Rigathi. Unajua mimi watu wengi hawanielewi. Nasemanga watu wengi waliniona usiku, hawajaniona mchana. Hayo madharau uko nayo Rigathi, I promise you utapata aibu. Hauwezi. Kwanza kabisa wewe umesema ya kwamba nisikuite ndugu yako. And I want to tell you this, Mr. Rigathi. It is not upon you to tell me how I will call you. It is not your business. It is my business. Wewe sio utaamua vile nitakuita. Na sikuiti ndugu yangu kwa sababu nakupenda. Sikuiti ndugu yangu kwa sababu nakuogopa. Nakuita ndugu yangu kwa sababu wazee wa jamii zetu za Gikuyu, Meru na Embu na Mbere waliniambia ya kwamba jamii yetu ni moja. Kwa hivyo wewe ni ndugu yangu by blood, not by choice. Yes. Kwa hivyo ukisikia nakuita ndugu yangu, sio ati nakuogopa,
Sio ati nakupenda sana, kwa sababu uko na madharau mingi. Mimi najaribu kukupenda, lakini uko na madharau mingi. You don't know what kind of a human being you are. Unadharau mkubwa wako, unadharau wale wengine, unadharau ndugu yako. Sasa wewe, how can be one man be the only right man in the whole world? Si lazima ukae vizuri na ndugu yako? Si lazima ukae vizuri na baba yako? Ama namna gani? Na hiyo kimbelembele ndio ilikuondoa ofisini. And I told you, na mimi sitaki kukua kama wewe. Usinisukume nianze kutoboa siri. Vile nilijaribu kukusaidia usitoke ofisini, lakini ukakataa kunisikiza. Nimekuja kwako siku mingi nikiwa waziri wa usalama, na nikakwambia kaa vizuri na rais, kuwa mwaminifu kwake, ndio kesho hata wewe ukuwe mdosi, ukuwe rais wa nchi. Ukanidharau, ukaniambia sijui vile nasema. Saa hii unapiga kelele ukiwa nje. So usinisukume. Nimekwambia wewe, hao watu ambao unazunguka nao ukitafutia viti wakuwe marais. Nasikia umesema sijui Kalonzo ndio rais tutachagua, sijui nani. Wewe endelea na hiyo biashara yako. I have no problem with you. Ungoje next year tukunyoroshe na William Ruto.